kuna siri inayonisumbua moyoni mwangu. Kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh. Time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe. Wakudevera, aya maisha ya umalaya ndio uliochagua, sio? Umara gani wazungumza hapo? Au mara namna gani ambao umeona hapo? Tena usiongee, kaa kimya. Nimekutoa huko mtaani, ulikuwa unaishi maisha ya kiuni ya kuvaa vipenzi. Sasa hivi umebadilika, huna hata shukrani. Kwanza wewe mwenyewe si ndio uliniacha? Hamba nikwambie kitu. Unamuona ndo mpenzi wangu kwa sasa, na enjoy. Anaitwa Moyo Mashine. Nikisema Moyo Mashine narudia tena, anaitwa Moyo Mashine. Na ni kweli moyo wake mashine, kwa sababu unafanya kazi ya kuchakata moyo wangu, bandama, filigisi, mapupu na ogani zangu zote za mwili. Kwa hiyo mimi hapa naburudika. Tena wewe malaya uliyekubuu, huna hata haya. Umehangaika huko migodini na wanaume kibao, ukaona haitoshi, ukaona ujutuke na mwanaume wangu, si ndio? Kwa chumba gani kwa mfano ulichonacho hiki? We, tena ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sijui unanielewa? Tena ukicheza nitamchukua kabisa. Hutomuona katika maisha yako. Nadhani wewe hunijui. Mimi ni mtoto wa Kinyamwezi. Sichekeshagi na watoto wadogo kama wewe. Upo Unasemaje wewe? Yes. Moyo mpige kwa moyo mpige. Dogo, ni vipi? Kwema kabisa. Hongera sana, nasikia unataka kuoa. Umepata mchumba mpya. Nani nimekuambia? Mama ndo kaniambia hivyo. Anyways, nilitaka kukuambia hivi. Huu ni muda wako wa kumsahau Sasha. Uchukulie kama shemeji yako kuanzia sasa, na sio kama mwanamke wako. Do you understand, bro? Mimi kabla ya kuwa na Timba nilikuwa na Kisiki.
Na mimi ni mwanamke mzuri na chaguo kati ya Kisiki au Timba. Mimi ni mwanamke mzuri, inabidi niwe na mwanaume nganganga. Akikushika unashikika. Ndio unafahamu kama ulikuwa na Kisiki kabla ya kuwa na Timba. Lakini nikushauri kitu. Jitahidi sana siku nyingine ukiachana na mwanaume wako, ubakiza akiba ya maneno. Hivi leo Timba hayupo. Ukionana na Kisiki unadhani utamtizama kwa macho gani? Mama, Arakia amenipigia simu. Anasema mwambie nataka kuoa. Na yeye amenipa pongezi. Lakini pongezi yenyewe la kinafiki. Kwani ni vibaya mdogo wako akifahamu? Na umejuaje kama ni pongezi la kinafiki? Mbona unamwazia mdogo wako mabaya? Ni jambo la kifamilia, anapaswa kujua. Sawa mama, nimekuelewa. Lakini ongea na mwanao Arakia. Arudi, aendelee na masomo. Kwa sababu nimeshalipia kila kitu. Maki nilikuwa mlazimisha kila siku. Anataka kusoma nimeshalipia kila kitu. Isije kaonekana baadaye kuwa mimi ni mtu ambaye nilitelekeza elimu yake. Kumbe ni yeye mwenyewe yuko busy na mapenzi. Ongea na mwanao. Sawa, nitaongea naye. Tusubiri Sasha ajifungue, alafu atarudi. Mama, hivyo huoni kama swala la mahusiano ya Arakia unalipa kipaumbele sana kuliko masomo yake? Arakia anakaa na Sasha mjamzito muda wote huko mkoani. Kwa nini? Kwani Arakia ni mkunga? Tuseme anataka kumfungulisha Sasha. Ila nilitamani hii furaha ingekuwepo muda mrefu. Yaani familia imekuwa na amani kiasi kwamba kusema ule kweli, mimi mwenyewe nimefarijika sana. Yaani amani inapokuwepo katika familia kama hivi, hata baraka za Mwenyezi Mungu zinamiminika sana kakaangu. Au unasemaje Drazo? Nadhani ingekuwa ni vizuri sana kama hii furaha tunaifurahia hapa na baba yangu angekuwepo. Unakuja kuambiwa baba yake ukubwani, basi tabu kwenye nyumba. Hajui baba mwenyewe kafananaje, haelewi. Yaani mtoto wewe lile tu. Lakini akishakuwa sio wako. Unamkodolea macho nini? Wewe ndio umeataka. Sio. Kama hivyo mtoto kabisa kula unakula, utafikiri unafika mashamba. Okudevera, sikia nikwambie. Hapa achiki mtu. Uliniacha kipindi kile, ukaenda kuwa na Samia. Ukarudi nikakusamee.
ila sasa hivi sikubali kuachika. Yaani kwenye kuachana, labda mimi ndo niamue, sio wewe utake kuniacha mimi. Sijui umenielewa? Dolini, wewe jidanganye. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nishaamua kutulia na yule ndo mpenzi wangu wa sasa. Hivi Dolini, nikwambie kitu. Wewe umejisaulisha. Wewe kuna mtu wako alikuingilia akakupiga mambo yako akakufanya vibaya. Mimi bado ipo kwenye kumbukumbu yangu. Sasa nikwambie kitu cha msingi. Mimi nimetulia kwa yule. Lakini Wakudevela, ile alikuwa ni maneno tu. Naomba unisamee mpenzi wangu. Wewe tu ndio ulobaki katika dunia hii. Sasa ukiniacha mimi nitaenda kwa nani? Hivi wewe unakumbuka uliniambia kwamba mimi sikulizishi? Sasa leo unataka nini tena? Wakudevela, nisikize mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe tu. Hakuna mtu yoyote ninayempenda zaidi ya kwako. Na kama niliongea hicho kitu, basi alinitoka kwa bahati mbaya. Nisamee. Haitojirudia tena. Nisamee. Wakudevela. Asa ndo mambo gani? Wakudevela, nisubiri basi. Shoga yangu, yaani jana nipo nimekaa zangu ndani na Wakudevela. Kibibi hajaja. Bibi? Kibibi gani huyo? Si Doli. Kaja eti anataka kuliletea vurugu. Anamtaka bwana wake. Sijampiga. Nimemkunja. Nimemfinyanga. Naona yule hanijui. Mimi kule mgodini wananiita tingatinga injini ya fuso. Sasa muache ajichanganye. Takachomfanya. Mungu wangu. Kwa hiyo Moyo Mashine, wataka kuniambia kwamba Mtima ndo umenisha mtosa moja kwa moja? Unauliza jibu lile tapishi kwa sasa. Happy. Yes. Umeniambia hapa mjini ni mgeni. So, vipi mahusiano yako ya nyuma huko kijijini kwenu? Hapana, sina mahusiano. Mahusiano yangu yalivunjika miezi 10 iliyopita. So, sasa hivi nipo tu nafanya mambo yangu. Basi kwa huo uzuri uliokuwa nao, kuna watu wanahangaika sana hapo. Okay. So, Happy, huko tayari kuolewa na mimi na wakawa mwanamke wangu peke yangu? Nipo tayari. Hata ukitaka nikuzalia watoto, nitakuzalia watoto unaowahitaji. Nisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi,
Nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say yo, this is my time.